Kumiliki ardhi inatajwa kuwa moja ya maendeleo makubwa sana ambayo yanakupa uhuru wa kufanya mambo mengi. Wengine wanamiliki ardhi kwa ajili ya kilimo, ufugaji, kujenga nyumba, hotels, apartment na vitu mbalimbali. Lakini pia wengine wanamiliki ardhi kwa ajili ya kukodisha au kuuza pindi ambapo itapanda thamani. So mabibi na mabwana, leo ninawaleta kwenye kipande cha Mkalama kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 700. Karibu sana Mkalama. Nipo kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 700 ambapo ni umbali wa dakika 8 kufika Dodoma mjini, dakika 5 kufika majengo ya hazina, Shoppers Plaza, Morena Hotel pamoja na ukumbi mkubwa wa mikutano wa Jakaya Convention Center. Na ni eneo ambalo ni zuri lililoko juu ya mwinuko, na kama unavyoona hapa kuna upepo mwanana unanipiga, hewa nzuri na hewa safi, eneo ambalo ni tulivu kabisa. Lakini limezungukwa na maeneo ambayo ni very potential ikiwa chuo kikuu cha UDOM kama unavyokiona pale nyuma yangu, lakini ofisi za serikali pamoja na watu binafsi ikiwemo majengo ya hazina, ikiwemo Jakaya Convention Center, ukumbi wa mikutano, ofisi za takwimu, Kambarage Tower na ofisi nyingine nyingi za wakandarasi na nyinginezo nyingi zaidi. Kwa hiyo ukiwekeza katika let's say nyumba ya kuishi, unaweza ukaweka mpangaji akawa anakulipa kwa sababu ni eneo la karibu na ofisi hizo nilizokutajia. Ukijenga lodge, uta attract wateja kuja kukaa mahali hapa kwa sababu ni karibu na movement za ofisini. Lakini pia apartment, it is a good investment kuwekeza katika hiki kiwanja. Na pia kuna huduma zote za kijamii pamoja na miundombinu ikiwepo umeme, maji na barabara. Kwa gharama ya shilingi milioni 13 utakuwa mmiliki wa hiki kiwanja na utapata document zote za umiliki wa hili eneo. Lakini pia kimepimwa na kuthibitishwa na mamlaka ya jiji la Dodoma, na kama ilivyo desturi yetu usafiri wa kuja kukiona ni bure kabisa. Karibu sana LandLai Investment ili uweze kuwekeza kwenye maeneo potential ndani ya jiji la Dodoma.